Rais kama ni rais wa Kenya. Na shida yao ni moja. Vile mheshimiwa ameongea. Wakikaa na wajokoa ndani ya gari, wapiga ile sigara yao kubwa, wanaanza kukosea rais wetu heshima. Sisi hatutakubali mambo mengine mheshimiwa rais. Inauma sana. Na mimi naona uko na wabunge wengi hapa. Watu wasipokuheshimu, rekebisha katiba, tupa watu ndani. Vile Jacob Zuma alifanywa kule South Africa. Alafu baadaye unawasamea unawatoa. Sisi tumetafuta serikali na uchungu sana. Na bado rais alienda alipokupa mamlaka Kasarani, juwewe ni kiongozi wa kusamea, ulimpatia kazi. Yeye ni DRC peace envoy. Akiendelea kukudharau, futa yeye kazi. Tumeona mambo mingi ya kutukasirisha mheshimiwa rais. Wengine wanaenda kanisani kusema ati wewe unataka kuchukua mali yao. Na wewe umesema kila Mkenya alipe ushuru. But kwa sababu wao walikufanyia maovu, wakatufanyia sisi wafuasi wako maovu.